Hujambo na karibu kwenye chumba cha malazi cha TVX, kwenye chumba cha habari cha TVX. Zifuatazo ni habari ambazo zitaacha akili yako ikijiuliza, kwani tumefika wapi kama taifa? Utafiti mpya uliofanywa na taasisi ya wanasayansi waliochoka amani umethibitisha kuwa watu wengi wanaopata ujauzito ni wa jinsia ya kike. Taarifa hii imeibua mjadala mkali, huku serikali ikiahidi kutenga trilioni 2.2 saa mbili kuchunguza jinsi wanaume pia wanaweza kuhusishwa moja kwa moja katika tukio hilo. Nikinukuu, msemaji wa serikali amesema, hatutakubali ubaguzi wa kibiolojia katika taifa letu. Utafiti huu umeonyesha pia kuwa ujauzito huanza baada ya mapenzi, si kabla, kama ilivyodhaniwa, ingawa visa vingine bado vinaendelea kuchunguzwa. Taarifa kamili tutakuletea baada ya majibu ya DNA. Kwingineko, kwenye hali ya hewa, mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa imesema kutanyesha ama hakutanyesha kulingana na tabia ya mawingu. Wananchi wamehimizwa kubeba mwavuli na nguo zisizoongeza joto kwa pamoja, kwa sababu hali ya hewa haitaki kujitambua. Kwenye taarifa za afya, utafiti mpya umebaini ugonjwa hatari uitwao Blue Tick Syndrome. Dalili zake ni pamoja na kufungua WhatsApp mara 10 kwa dakika, kusoma haha okay mara 3 na kuanza kujitetea mwenyewe. Dada mmoja alisikika akisema, nikinukuu, alikuwa online dakika 2 zilizopita lakini hajanijibu. Labda anatafuta network ya kusema I miss you. Na hizo ndizo habari za TVX. Kumbuka, mapenzi si sayansi, lakini ukikosea formula moyo unaweza kulipuka. Mimi ni Miles Mwitu na hii ni TVX, ukweli kwa utani. Tuonane kesho kama bando litaruhusu. Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.